Sinta tujua kusu maisha hii ya Kenya hii. Imepeleka mbio sana. Mbatu mashuka kutenda aje. Hata rais wetu atuoni bana. Tulimchagua tu kiro safi. Lakini sasa ametuachilia. Tunahangaika tu. Mjini imekaa kama huko Shakahola bana. Tuatuambie mambo inaenda aje. Kama mambo imekuwa ngumu pia ikoe. Atuambie ni ngumu sio nyetu jitafuti. Lakini kutuambia kesho kesho na hiyo kesho ipiki. Haileti shangwe. Atuambie tuwe kuko. Hiyo tu tunataka tuweza fanye kazi nayo. Tunaongelea rais wetu Ruto, sio rais wa Uganda, ni hapa Kenya. Atusaidie kama sisi wa Kenya. Kwa majina anaitwa Brian Mukioma. Nazungumza kwa niaba ya strikers ambao wanafanya kazi hapa Nasha Market. Sisi kama strikers ama sisi kama wachuuzi wa hapa sokoni tunapitia changamoto nyingi sana. Haswa namna ambavyo maisha yalivyo, tunapitia hali ngumu sana. Changamoto ambazo tunazopitia hapa ni nyingi kadri na zile ambazo tunapitia. Mojawapo ni kwamba ile maisha ambayo tupo kwa sasa na yale matumaini tulikuwa nayo wakati tulichagua kiongozi ama rais, wakati tulifanya uchaguzi tuli expect, tulikuwa na matumaini mengi kwamba serikali ambayo tumeichagua inaweza ikawa serikali ambayo itasaidia mtu wa chini. Mtu wa chini, yani yule mtu ambaye ni hustler, yule mtu wa chini anaanzia chini. Sisi kama strikers tulikuwa tuna expect kwamba yale maisha ambayo tunapitia sasa yatakuja badilika baadaye. Tunaomba serikali, sisi kama vijana wa youth, tunaomba serikali iweze consider youth kwa njia ya empowerment, na kama serikali ina mbinu zozote ambazo inaweza kufufua empowerment ya youth kama kunazo, kwa sababu vijana wengi hawana kazi kwa sasa, wanajiingiza kwa crimes, kwa groups. Hizi groups ambazo wanajiform nazo, wanajiingiza nazo, at the end of it zinakuja zinakuwa ni groups ambazo zina cause crimes. So tunaomba kama ingewezekana ni uwezo serikali ikuje na mbinu ya kuemploy youth wapate ajira, hata kama ni pato ndogo ndogo, hata ile pesa tulikuwa tunapokea ya hustler fund, hata kama ilikuwa kidogo kiasi kipi, tunaomba serikali ikuje na awamu nyingine ya kupeana hiyo pesa. Hata kama itakuwa kidogo kiasi kipi, tutafurahia sana, sababu wale hawana ajira, vijana wataweza kupata ajira na itaweza kuemploy. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa majina mimi naitwa Panombongi, mkaaji wa Airbound kwa Mnyamira County. Ningependa kugusia jambo la kwanza, elimu. Our president amesoma hapa Ikaton, fee ikiwa chini. Kwa nini yeye anakuja kuwekea wazazi mara tatu? Alafu jambo la pili kuhusu hii siasa yake na Simio, waje kujaza na akili ya wananchi. They are former friends, wakae pamoja, wananchi wapate amani, ndio tuendeleze uchumi wetu. Mambo ya taxation, hakuna siku taenda mbinguni na hizo nyumba nazoambia watu hapa. Hakuna siku. Aje kusumbua wa Kenya, wapeleke pole pole. Kama nataka kubudget, angebudgetia kwa serikali. Hizo bidon ni kidogo sana. Wangetoa kwa serikali waje kusumbua watu na tax, alafu mafuta. Tunasikia kuna mafuta hapa Turukana. Kwa nini mafuta sisi yetu inakuanga tu? T-shirt hapa mafuta ni rahisi. Watu wanatufuka huko wananunua wanakuja hapa Kenya. Kwa maendeleo waje afanye, lakini afanye kwa pole pole. Hata Rome haikuchengwa siku moja, inachengwa kwa siku mingi. Acha kusumbua wananchi, ndio tuwe na ile roho safi na mtu atosheke. Sasa atachangia visa vya uhalifu vingi, watu kuenda kuiba na kuumia bure tu, na hakuna mali tunaenda. Hii yote tutaja hapa dunia, atakufa aende mbinguni kama mimi. Ni hivyo changia ya kwamba anajaribu, lakini bado hii serikali yake yote huwa mbele ameweka wazee, ameacha vitana wapi? Sijaona mama mboga aingie kwa soka piki mmoja. Juu wao watu ni watu wamesoma, si watu hawajasoma. Apiki apeleke huko atuambie huyu nimetoa kwa soka. Tuone ukweli ndio umetoa bila umesema. Kitu ametimiza ni maoni yake ya taxes. Hiyo maybe kusema ati ataenda kukopa kutoka nje, lakini tukiangalia kidogo hakuna njia atasaidia bila kukopa. Si amekopa kidogo. Hata nikope shilingi 5, mwingine akope milioni 2, hiyo yote ni kukopa. So aache kudanganya. Akae na sisi. Alafu kuhusu miili, kama koma anasema ukweli,
waje atoe gari ama CCTV kiwe hiyo gari imetoa mwili kwa mojari paka meto barabara. Tumeona tu watu pale wakifurukishana askari na wananchi. Hatujaona mwili atoe kwa gari inawekwa pale chini. Hiyo ni siasa tu itaisha. Wajue maisha tunakaa leo kesha tupo na ukweli utabakia. Waje kudanganya wananchi. Chua leo hii nikikuambia kesho kuna safari na kuambia masaa ya kuenda safari ikiwa ukweli wale wazee walichoja ni waite wazee juu sio vijana wazee wamekula chumvi kidogo ikiwa ukweli walichelewa na wamemuelezea ni kwa nini walichelewa hiyo sio blame wanafanya kazi ama wafanyi kazi juu mkutano wa siku moja hiyo haiwezi fanya utoe mtu kwa ofisi. Uwezi fanya utoe mtu kwa ofisi ya tumejirego kwa dakika tatu ama ine. Hapana, hiyo ni kisingizio. Juu, hata ye kuna siku amechelewa mahali. Lakini najua, ile miaka ya nyuma, ni mtu wakamuka mapema. Ungewaambia, ama, siku na chofa asiangetuma kama ni chamu walikuwa nasema. Alijua kwa chamu hiko. Na hiyo siyo chamu ya mianza siku ya leo. Ungetuma chofa wa pepe iwalete kwa hiyo. Kwa hiyo state house. Hiyo ni kuongea tu. Tunataka wananchi aone action kwa vitendo ya kazi ambayo inafanywa hapa chini. Maisha ya gharama ya maisha. Yaani napenda spend. Hata nashindonga kama huyu first lady anaongea na yeye. Juu wa mama kama yeye wanazumbuka hapa. Alafu watoto wake. Wangemwambia dad huko wenzetu wanaumia. Refuse. Itakuja tu pole pole kama wakati wa kipaki. Usiharakishe kuumiza mtu. Hapana. Peleka pole pole. Acha patua sadio jazifanya hii na hii na hii. Hakuna certificate. Hapana. Wacha kulingana na nia yake. Ni kupunguza gharama lakini tuanzie yeye. Ametembea mara ngapi? Yeye kama president, alafu zuie wengine. Wacha a lead by example. Angesema leo ningeenda Amerika lakini siendi. Hii gharama hiyo transport ndio hii. Fanyia wananchi kitu fulani ndio tuone. Wacha kuzuia wengine kama wewe unafanya. Yeye anatembea nje. Mara ngapi ametembea? Leo hako hapa, kesho hako huko. Sina tumia pesa. Na hiyo pesa ndio mwananchi sio yake. Sasa na pia wakitembea, awaache kuwaraumu. Wanafuata baba. Pia anafanya. Hiyo sio vizuri sana. Sio vizuri. Juu. Usiumize huyu mwenye mnakaa na yeye. 2027 hata kuja kwetu. Atatuambia nini tukimuza mambo ya tax. Hii atasema nini. Kama kukopa inakupaliwa kwa wacha kopa. Lakini tulibe pole pole. Hivo. Talabu na ufisadi. Ufisadi ya chunge sana. Hiyo tumeumia kwa sababu ya ufisadi. Saa hii kwa parapara hapa juu. Kila askari traffic police. Ukipita hapa wana. Siata asanyi hizo pesa. Atumia kwa hiyo kwa hiyo house. Atrisi ya punguse hiyo tax kidogo. Ufisadi hiko. Haifichiki, hiyo kiisha, atakuwa amefanya kazi mzuri. Aweke strict measures ya kudeal with those involved in corruption.